10 scams zenye zinafaa zibaki 2023. Hii ni mwaka mpya, hatutaki scammers. Number 1, Aviator. That's the biggest scam right now. Number 2, Surebets and Fixed Odds. Utaibiwa my friend. Number 3, Earning Money via WhatsApp Views. Hiyo ni uongo kubwa sana. Number 4, Tumia yako nitakurudishia. Hakuna pesa utarudishiwa. Number 5, Kuokota basha iko na pesa tao, alafu mtu anakudanganya ati muende hivi mgawane. Hizo ni makaratasi na utaibiwa. Number 6, Radio Stations Pay Bill. Atituma pesa utawin 300k. Alafu siku hizi kuna hii ya rent, unatumiwa unaambiwa ati tumechange ile account yetu, lipa rent kwa hii pay bill. Utaibiwa my friend. Number 7, Binary Bots and Forex Academies. Hawa ni wale scammers wakubwa kabisa. Number 8, Bitcoin mining. Ati una mine Bitcoin kwa simu yako. Hiyo ni scam. Number 9, Jabali promotion. Na hizi promotion zingine sijui Citizen, Sultana, bla bla bla. Ama unaambiwa register 10k utawin nduthi. Hiyo ni scam. And finally, nitumie fair ni cam. Hata wewe unajua hakuji. Be very careful in 2024.